Red Cross ya first aid na pamoja na emergency medical care. Tumekubaliana ya kwamba we are going to identify 100,000 or thereabout. How many waziri na humicha? Amani umepatiwa leseni. Number four, wewe ni member wa SACCO. Bas, ume qualify, unapatiwa sasa. Number five, unapatiwa ambaye italipwa. Na hiyo card, vile mulisikia hapa waziri na humicha akisema, hiyo card sio yako peke yako, ni yako, mke wako na watoto. Na kama una mke, hata kama uko na mpango ya kando, uweke kwa uweke kwa card. Kama tunaelewana, tuko pamoja nyinyi wadosi, mmekuelewana? So nafikiri tumekubaliana. Mimi nataka niwaeleze, nafikiri nita watu wa boda boda. Saa hizi tuko na mpango ya kupatia, tuko na pesa tayari ambayo inawangojea. Ni nyinyi mujipange, muache kuzubaa, mujipange. Pesa pale tumeweka pesa kwa hustler fund number 2, any group ya watu 10 kwenda mbele. Munaweza kujipanga hapo. Kuna vile system inaweza kuambia how to do it. Nitauliza wizara ya cooperative, nitauliza wizara ambayo inasimamia micro and small enterprise. Kuma vikundi, mupate pesa, muendeshe biashara zetu. Tukitoka hapa kwenda mbele, ni nini tumepanga? Kwa sababu niliwaeleza watu wa bodaboda ya kwamba hii sekta tutahakikisha ya kwamba ile matatizo mmekuwa naye tutakabiliana nayo, tutayatatua, na tutaweka mpango ambayo itahakikisha biashara ya kila mtu inaheshimika, kwa sababu kazi ni kazi. Ndio, biashara ya kila mtu inaheshimika. Ndio sababu nimeweka pesa ya serikali kwa biashara yenu. Katika budget ambayo tumepiga leo, mimi nimeweka sahihi leo. Na nimetafuta hiyo section ya bodaboda kwa hiyo finance bill. Ndio mjue, kwanza nyinyi ndio wa kwanza kwenda kuwaambia wabunge, wangepitisha mapema. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu kuna mambo manne ambaye nimeweka kwa finance bill. Unajua wakati nilisema kule Embu ya kwamba tutakuwa na pikipiki bodaboda ambayo inatumia stima. Hili ni story. Mimi si mtu ya story. Sijui kama tunaelewana. Na mimi si kusema usiku. Eh? Na mnajua pia hakuna amekuwa wazimu. Nyinyi mnanielewa? So wale wanafikiria ya kwamba mambo ya pikipiki ambayo itatumia stima ni hadithi, watakuja kujua hawajui. Na hivi karibuni. Sijui kama tunaelewana. Katika budget hii ambayo tumepitisha, nimehakikisha ya kwamba kuna mambo manne ya muhimu ya watu wa bodaboda. Kwanza nimesema import duty kwa ile completely knocked down kit, ile bodaboda ambayo inakuja kutengenezwa, ile inakuja kama parts, tunakuja kuassemble hapa. Kumekuwa na import duty ya 35%. Hiyo import duty tumeteremusha mpaka 10% kulingana na ile ya East Africa mzima, ili bei ya bodaboda ikuje chini na tuzilete hizo knockdown kids tuanze kuassemble hapa Kenya. Number one. Number two,
Nimesema